Naam, karibu tena. Sasa utatufasiria kidogo. Amen. Huo wimbo unamaanisha nini? Huo wimbo, Bwana aliponipatia wimbo uliweza kurudisha maswali mengi sana katika maisha yangu. Wimbo umetoka katika neno la Bwana wa Korintho wa pili, 12:7. Paulo anasema ya kwamba aliletewa hali iliyokaa kama mwimba katika maisha yake. Yeah. Mwimba, yani a big thorn that ilikuwa imedunga katika mwili. You can imagine a thorn in the flesh. Ili asijitukuze. Kwa hivyo nikajua kwamba kumbe katika maisha ya kila mtu kuna mwimba. Iyo mwimba uko pale ili wewe usijitukuze, ili ukukumbushange ya kwamba wewe ni binadamu. Mwimba ni hali gumu unayoipitia. Umejaribu kuomba, umefunga, umewekelewa mikono kanisani, umefanya, lakini kuna kitu ambao hauelewi buna hii. Ni kwa sababu kuna kitu ambayo Bwana anataka kizaliwe ndani yako. Anakupitishia hali fulani, ile kile anataka kubath ndani yako kizaliwe. That is how the message came in, ya kwamba mwiba. Lakini nasema ya kwamba don't allow the situation that you're going through to stop you from pursuing your call. Usiruhusu jambo unalolipitia likuzuie kukimbisha ndoto yako. Naam. Kuna ule muziki ambao uliimba unasema Mungu wangu unajua kwa nini yapitia haya. Nini kilifanya ukaimba nyimbo hiyo? Ni ulikuwa umepitia matatizo ama namna gani? Sana. Nafikiri katika maisha ya mhuduma, either musician ama mhubiri ama wakati Bwana Mungu anatayarisha kitu ndani yako kukupitishia kitu inaitwa wilderness. Kwa hivyo nilikuwa na shida mingi tu. Na ukienda mahali kuimba, watu wanabarikiwa, watu wanapona, watu wanaokoka, lakini wewe uko na shida zako tu umebeba. Unauliza Mungu, ni sababu gani, ni kwa nini niyapitie haya? Mbona Mungu nimeokoka, ninakupenda, ni kwa nini napitia mambo kama haya? Hapo ndipo nikatunga huo wimbo, Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Nikafika pale nikasema kama unajua sababu hata sihitaji kuijua, because hata nikijua nitajisaidia namna gani. Na neno la Bwana linasema kwamba mambo yote hutendeka kwa wema kwa wanaompenda Kristo. Na labda katika zile hatua za kumalizia. Unafikiria Kenya hii muziki ya injili katika miaka mitano ijayo tutakuwa tumefika wapi? Tumejitahidi, lakini ninaona we still have a long way to go. Kwa sababu kuna vita mingi sana mwanamuziki anapitia, lakini hakuna mtu yule ambaye anasikia sauti yake. Kwa sababu mara nyingi mwanamuziki anachukuliwa kama entertainer ama yani si mtu serious. Unakuta hata kanisani watu wanaombea mchungaji, lakini mwanamuziki hakuna mtu anamuombea. Kwa hivyo muziki tuko na kazi kubwa sana, na ndio maana tunainuka na vitu kama hizi Pambazuka Peace Initiative. Music Academy, tuone kama tunaweza saidia mwanamuziki kushika laini. Kwa hivyo tunahitaji usaidizi wa goodwill ya watu. Watu wachukue mwanamuziki kama mtu serious, wasimame naye kwa maombi, na pia katika mapato vile wanaweza kumsaidia. Pia serikali na pia mwanamuziki mwenyewe ajielewe ya kwamba yeye ni mhuduma. Ili aelewe ya kwamba kama wewe ni mhuduma, basi Mungu wako aliyekuita atakutana na mahitaji yako yote. Maneno yako ya mwisho tunapomalizia kipindi. Maneno yangu ya mwisho kabisa ni kwamba inchi ya Kenya ni inchi yetu. Sio inchi ya mtu mmoja wala inchi ya kabila moja. Kwa hivyo ni jukumu ya kila mtu kuweka amani. Hata sio jukumu ya serikali peke yake. Kwa sababu wewe ukijua kwamba amani wewe mwenyewe ndio unayefaa kuweka, na wakati umechukua inchi yako with the weight it deserves. Kujua kwamba hakuna siku utaitwa Muamerikani hata ukienda Amerika. Inchi yako ni inchi yako. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kujua kwamba mtu vita ikitoka, mtu mwenye anaumia sana ni maskini, si tajiri. Tajiri anaweza kuwa ndiye amewasha moto, lakini watoto wako ndio watakufa. Wake watakuwa nje. Atakuwa shawaeka kwa ndege na yeye tiketi yake iko sawa. Ikikiumana anaenda airport. Mnaacha mkichomana. Kwa hivyo sisi tuelewe hivyo. Naam.
Asante sana, amekuwa ni Pastor Joan Wairimu ambaye ameimba nyimbo nyingi kama vile Pambazuka, Mungu wangu na kadhalika. Ameimba nyimbo zingine vile vile za lugha ya Kikuyu na anasema ataendelea kuimba. Na muhimu sana ni kwamba atakuwa balozi wa amani wakati huu Kenya inapojiingiza katika uchaguzi mkuu ujao ambao utafanyika Agosti mwaka huu. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kimeandaliwa na Francis Mtalaki kutoka maeneo ya Mombasa. Asante sana.